Chukua maragwe, mahindi, ndengu, kipara. Chukua. Shika. Shika. Zote. Unachukua ngambuchu mbuchu. Andu yuki one by one ningi. Dakidu. Wada dakidu ni? Na mahindi. Niambia. Yeke hivi, yeke groups by group. Eka kuongela muda angalundu yu watu wa spesi. Utaongezi ingine ukipanda. Sao. Ungeniambia ni joni yeke group. Ka group by group. Moje inaingia. Lakini inaingia. Nini inaingia? Lakini kwa mwani. Naweka kwa kuingine unachukua. Unaingia hapo. Unachukua ingine. Hizo zinatocha zine? This is going to talk about you. Kiri ambe ambe na mbozo. Umetosha? Aki nikipanda kitu moja. Nioshe hapo mkono. Weka mchanga. Weka mchanga. Waje ni watupeke tu maji. Kama niweke maji kwanza. Ongezea mchanga juu. Hata unaweke ya nipure. Sushia shika kwa mkono. Sushia raka raka juu niweke maji. That is drinking water. Come, don't touch that one. Kuja.